Kwa wiki tatu ambao tumekuwa tukipanga, tumepanga vitu mingi, na kwa siku ya leo ilikuwa siku ya kusindua vitu ambao itatumika kupigana na hii ugonjwa. So wakati huu nazungumza sasa zahanati zetu za hospitali kwa kaunti nzima simepata vifaa tofauti tofauti. Hata hiyo vifaa vilikuwa na takikana ba za personal protection equipment ama PPE, na pia tumetoa vifaa ya isolation units ambao watu ambao kwa bahati mbaya watapata huo ugonjwa wanaweza wekwa na kuangaliwa na kutibiwa. Pia tumetoa vifaa ya quarantine sasa sehemu 10 za kaunti mzima. Sasa tumeestablish quarantine areas, tumepeleka huko vitanda, tumepeleka mattress na kila kitu, so that mtu yote ambao atatakikana kuwa kwa quarantine hata kuja hapa Vihiga atashughulikiwa pale pale kwa sub county. So siku ya leo imekuwa siku mzuri, na adhuri ya leo pia mnaona kwamba tunazindua haya magari ambao ni magari ambao tumenunua kutokana na ufadhili wa World Bank under Kenya Urban Support Program. Na hii ni program ambayo inakusudiwa kuimarisha urban areas zetu tukianzia na Mbale. Na nachukua nafasi hii kutoa shukrani na pongezi kwa chairman na kamati yake kwa kazi nzuri ambayo amefanya ili tupate hii magari. Kupata pesa ya World Bank sio mchezo. Wale ambao wamejaribu kupata pesa kwa World Bank unaandika vitu mingi na ikipelekwa huko tena inarudishwa. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba tumefanya kazi ya kutosha kama county government na board kuhakikisha kwamba yale yote yalitakikana tuliandika, na ndio kutokana na hayo ndio tumepata ufadhili. Na tumeanza ufadhili, kwanza tulipata ufadhili wa mataa. Nyinyi mnajua kwamba mataa Mbale municipality, mnaona hii mataa makubwa ilitokana na huyo ufadhili. Na wakati huu pia tumepata magari ya kuzoa taka. Taka ni kitu ya muhimu sana, na kuzoa taka kwa town zetu ni kitu ya muhimu. Na sasa kama Vihiga County naweza sema kwamba tuko na vifaa, tuko na magari ya kutosha. Hata magari ingine haiko mahali popote Western Kenya. So hii magari imekuja kwa wakati mzuri, wakati ambao tunataka town zetu ziwe very clean, kwa vile tuko na hii ugonjwa wa coronavirus ambao inatakikana kwamba tuwe na mazingira ambao ni sio machafu. So leo ni siku mzuri ya kuzindua hii magari, na ningependa tu magari hii board muitumie vizuri. Hii ni magari ya dhamana kubwa sana. Hii magari ine na exhauster tu gharama yake kwa jumla ni 30 million. Sasa ile pesa mnaona hapa ni 30 million ambao tumetumia kwa hii magari. So ni magari ambayo ni ya gharama ya juu, na hii magari tungependa itumie vizuri na imarishe usafi kwa town zetu, na itatusaidia kupigana na hii janga la coronavirus. So sitakuwa na mengi ili kusema kwamba watu wa Vihiga, sisi tumejipanga vilivyo. Ukitaka kuwa na maendeleo mzuri lazima ujipange. Kama hujajipanga hakuna chochote umefanya. Na ndio sasa unaona kwamba tunazindua magari, mnaona beautification ya Mbale imeanza, na mwezi ijao pia hii katikati ya Mbale itatengenezwa vile mmesikia kutoka kwa manager. Barabara tunaanza kuweka lami. So tumejipanga vilivyo. So yangu ni kuambia watu wa Vihiga tuwe na subira, na wakati huu wa janga kubwa la coronavirus nataka zote tukuje pamoja kama viongozi tufanye kazi pamoja. Na nataka kuchukua nafasi hii kutoa pongezi kwa wabunge wetu wa kaunti hii. Tulikuwa nao mkutano Jumatatu na tukakuwa na mkutano mzuri sana, na tumekubaliana kwamba tutafanya kazi pamoja kama viongozi wa Vihiga County. Kwa hivyo nataka kutoa pongezi kwao,
Pia nataka kutoa pongezi kwa MCS. Pia tumekubaliana kwamba Ijumaa pia tunakuwa na mkutano pamoja na hawa, ili tuhakikishe kwamba kama viongozi tunapigana na hili janga la coronavirus pamoja. Kwa hivyo nataka kuambia wale ambao wanafikiria kwamba sisi viongozi wa Vihiga tuko na mizozo ama hatuna uhusiano, nataka kuambia hiyo iliisha. Wajua wanasiasa tunapigana kidogo alafu tunaanza kufanya kazi pamoja. So wananchi, mimi nataka kumwambia msipigane juu ya sisi. Kwa vile sisi tunapigana tu kidogo, alafu jioni tunakutana, tunakunywa jai na tunaendelea. So msiendelee nyinyi kupigana mkifikiria sisi tuko na uhasama wote. Hakuna uhasama yote juu yetu viongozi. Kwa hayo mengi, niko tayari sasa kuzindua.